silaha, hiyo silaha, hiyo silaha ambao umepewa na kirauni ya Jamhuri ya Kenya, sio silaha na sio kirauni ya kuumiza mwananchi. Ni kirauni na silaha ya kuhakikisha mwananchi yako salama, na wale watu wachache ambao wanaleta shida katika jamii wanachukuliwa kwa wanawekwa kando, wanashughulikiwa. Na kwa hivyo hiyo kirauni ni ya mwananchi, sio kirauni yako na sio kirauni yangu. Sijui kama tunaelewana. These are the owners of the republic. Hawa wananchi ndio wenye nchi. Kweli si kweli? Wananchi ndio wenye. Sijui kama tunaelewana. Na mimi I lead by example. Kwa hivyo if you are working in this ministry, you have no choice. Because I lead by example. You must treat the public well. You must talk to them well. You must protect the broader society from the few criminals, and we must develop a good language, good ethics of handling members of the public, not to treat them like they are nothing. We cannot have that culture going on in an independent country like Kenya. Hiyo ni maneno ambayo tulitoa katika ile enzi ya ukoloni, ambao mbeberu alikuwa anatesa watu weusi. Sisi nchi yetu ni nchi huru. Hatuwezi kuwa ya kwamba serikali na maofisa wa usalama wanaonekana kama ni adui ya wananchi. Ningetaka kwenda mbele. Mwananchi akiona waziri, mwananchi akiona police officer, akiona assistant county commissioner, anaona huduma, anaona usaidizi, anaona usalama, sio kuona adui na mtu wa kumnyang'anya vitu zake kidogo kidogo hapa. And I have spoken very strongly. The culture of corruption, taking money from the public in form of bribes, that culture must come to an end. Hii mambo ndio imetuletea hasara kama nchi. Paka unaona tumepata laana laana hapa kwa sababu sisi ambao tuko kwa vyeo tumetumia vyeo vyetu kunyanyasa wanyonge. Uto